Naye akakasirika, akaniambia, akasema ni mwanaume hizi hivyo. Ataenda kutafuta mtu wako positive kama yeye. Na hivyo ndio alifanya kusema kweli. Alienda akapata mtu kwa hospitali ya kwa line ako na ugonjwa. Akamwambia mimi niko hivi, tukubaliane tuoane. Na wanaishi. Alikuja siku moja akawa mlevi, akaniuliza hizi maalama wewe unaweza fikiria ni za nini? Nikamwambia mimi sijui, maana wewe ndio unajua, unaweza niambia. So akaanza kuniambia mimi nasikia vibaya, naenda na kunywa miti ni dawa. Sasa nilikuwa tu naelewa tu vile anasema ni maradhi, lakini alikuwa ananificha. Lakini sasa si ilijitoa 04. Alikuja akakonjeka sana. Tukienda hospitali yote anaambiwa zile ndawa anakataa ndio zitamsaidia. Sasa aliendelea kukataa, lakini dakika mwisho alikuja akakubali, lakini kama siku zimeenda. Mimi huomba nikiambia Mungu, hata kama nilipata watoto kwa njia haikuwa Mungu inakupendeza, nisamehe. Wikita. Amkeni tuvunje nguo, kumekucha. Amka. Sele, saidia kukunja. Amka Wikita, kae huko. Life at times can be unforgiving. In today's episode of My Story, we give you the story of 43-year-old Esther and her 61-year-old mom. Esther has 4 kids, born of 4 different fathers, and unfortunately, they were all HIV positive. This is their story. Mama, hujambo? Si jambo. Kwa mzima? Niko mzima. Asante kwa kutukaribisha kwako. Asante. Nahisi vipi wewe mwenyewe? Nahisi vizuri. Ni maumivu hapa na pale. Tabasamu lako walionyeshi kuwa kuna maumivu kweli? Iko. Ni vile ukiniona huwezi tambua, mimi ndio najua yale napitia. Kabisa. Lakini tabasamu lako napendeza. Asante. Nashukuru sana. So labda ningependa wale ambao wanakutazama wapate kujua. Kwa kweli mimi naitwa Esther Siombwa, mzaliwa wa Ukambani Mwingi. Na niko na miaka 43 na mimi ni mama watoto 4. Na unaishi wapi sasa hivi? Sasa mimi ni mkaaji wa Isili miaka mingi. Umekaa Isili kwa muda gani labda? Ni miaka mingi mbali, nilikuwa msichana. Kwa msichana mdogo. Na shule umesomea huku? Nilianza ni upo Mwani. Nikafika class 3. So ikawa challenges kidogo. Tukapelekwa Ushago Mwingi. Nikaenda nikajoin shule inaitwa Mwingi Primary School. Huko Ushago? Huko Ushago. Uko ndo ulimalizia shule? Nikafika class 6. Darasa la 6. Ukuweza kuendelea? Sikuweza kuendelea. Mbona? Maana kulikuwa pia na matatizo. Kuja baba akagonjeka. Ndio mara ya mwisho tukaja tukampoteza. Baba aliaga? Baba aliaga. Na pengine una ndugu na dada? Nina mandugu 2. Pia wapo? Wapo. Wakubwa ama wadogo wako? Kuna mkubwa ule first born, ule nimefuata, na kuna mdogo wangu. Kabisa. Na tukiingia sasa labda katika maisha yako haswa, ndio ukianza ukiwa mchanga, ningependa kujua baba ya mtoto wako wa kwanza mlipatana lini naye? Mlipatana wapi pengine ikiwa kama unakumbuka? Nakumbuka. Ilikuwa 2001. Tulikutana naye hapa garage. Alikuwa anachomelea hizi radiator. Na wakati huo ulikuwa unafanya kazi gani? Nilikuwa nafanya tu vibarua za kufua manguo. Nilizianza kitambo. So tukaenda tukakaa naye Dandora. So nikasimamisha. So tukakaa kwa hiyo miezi mpaka mwezi wa 9 ndio tulikuja tukawachana. Halafu 2002 mwezi wa 11 tarehe 3 nikajifungua mtoto wa kwanza. So tulikuwa tumeachana mwezi wa 9. Yeye alikuwa mlevi. Pia hatukuwa tunaelewana kidogo. Najua mlevi huwa na mambo mengi. Kisha nikagundua
Kuna mwanamke alikuwa na yeye. Na alikuwa wa sister bibi yule, alikuwa mama wa kwanza. Hasa hapo ndio furugo iliingia sasa. Pengine alikuwa anakudhulumu, kukupiga ama? Alinipiga. Alipojua nimejua ukweli. So sasa akanipiga, tukaenda polisi. Sasa kesi kaamuliwa nirudi, akasema nirudi. Sasa akakuwa hakuna usaidizi ananisaidia. So niliporudi kwa mama, akabeba vitu akaenda. Kutoka kule Dandora. Alikuwa tu Dandora, lakini akaenda maili 7. Kuna mahali panaitwa maili 7. Kule Dandora tu. Kule Dandora. Na wewe ukarudi nyumbani? Nikarudi kwa mamangu. Ukiwa na mtoto wako mchanga? Nikiwa na bado sikuwa nimejifungua. Sasa nilirudi na ile mimba. Ilikuwa mwezi wa ngapi? Ilikuwa mwezi wa 9. Nikakaa hiyo mwezi wa 9, mwezi wa 11 ndio nikaenda hospitali. Ukajifungua? Nikajifungua. Na pengine mlijaribu kumfuatilia? Tulimfuatilia. Kaenda akatukanana, akasema Wakamba ni wachawi na yeye asaidii, mtoto sio wake. So mama akaenda naye polisi, akamwambia sio tuandikiania mtoto, utadai mtoto yote kwa nyumba, sema na mtoto wako hapa kwangu. Na akakubali? Na akakubali. Hujasikia toka kwake hadi leo? Sijasikia kutoka mpaka leo. Kutoka mwaka 2003 na kuendelea. Victor, mnasikia njaa? Niwacha niwapikie mkule. Sasa after mzee kutoweka, nikaanza kusikia afya haiko sawa. So nikaenda nikapimwa, nikaambiwa niko HIV positive. Nikaanza kupigana na madaktari vita ya kusema wananiekelea. So nilienda hospitali 2-3, ikathibitisha niko positive. So wakaniambia nianzishe dawa. Nikakataa kwanza. So nikaongeleshwa na mama, nikakubali. Alikuwa akisema yeye sio mgonjwa. Kwa vile watoto wake hawakuzikwa na hiyo, sema yeye sio mgonjwa. Mimi nikamwambia tu akubali, hiyo tu ni maisha. Ulifanya nini ndiye akakubali? Ilikuwa vipi? Ni yeye alikuja akakwambia ama ulimuona afya yake imeanza kudhoofika? Alikuja akakonjeka sana. Tukienda hospitali yote anaambiwa zile ndawa nakataa ndio zitamsaidia. Sasa aliendelea kukataa, lakini dakika mwisho alikuja akakubali, lakini kama siku zimeenda, lakini anatumia. Nashukuru Mungu, naona anaendelea tu vyema. Although kazi hawezi fanya. Ameanza kuwa akikaa anakuwa na upungufu wa damu, mara kizunguzungu hivyo tu, lakini zile ndawa anazitumia. Ulijua nani alikuambukiza ama? Nilijua. Maana huyo wa kwanza ndio nilipatana na yeye na tukakuwa na yeye kimapenzi mpaka nikapata mimba. So kutoka hapo sikuwa na ile makosa nilifanya, siku tu kwenda kupimwa tujua hali yetu. Sasa ndio hii 04 nilikuja sasa nikajua niko positive. Na wakati uliingia kwa uhusiano na baba mtoto wako wa kwanza, sikuwa na maumivu yote. Ulikuwa sawa kabisa? Ulikuwa sawa. Ukiwa katika hiyo ndoa kabla hajaondoka, kuna dalili zozote ambazo alionyesha? Alinionyesha. Alikuja siku moja akiwa mlevi, akaniuliza hizi maalama wewe unaweza fikiria ni za nini? Nikamwambia mimi sijui, maana wewe ndio unajua, unaweza niambia. So akaanza kuniambia mimi nasikia vibaya, naenda na kunywa miti ni dawa. Sasa nilikuwa tu naelewa tu vile anasema ni maradhi, lakini alikuwa ananificha. Lakini sasa nilijitoa 04. Na baada ya kujitoa ulijaribu kumtafuta ama ukujua alikokuwa? Sikumtafuta. Ndio maana tulitafuta ndugu zake hapa Kikomba, wakamficha kabisa. Maana walikuwa wanaona tunamtafuta tumpeleke kwa serikali. Lakini ikawa wanamficha. So wakati mama alienda, ndugu yake alimwambia tumekaa chini kama kifamilia, tukasema mtu wa serikali hatumtaki kwa boma yetu. Na haukuwa imuona tena? Kwao ilikuwa wapi? Kakamega. Na wewe ulijua uko kwao Kakamega? Hajanipeleka. Hakuwa amekupeleka? Sasa ndio nilikuja nikajiamua kujikubali. I'm positive
na nikikunywa dawa naweza ishi kabisa. So nikakuendelea kunywa dawa, lakini bado nikashikwa na ile stress na kuchezea madawa. Nikawa tena na maisha ya challenge ya maisha, nikajipata na mwingine wa pili pia ni Masai. Alikuwa anachunga plot. Sasa tukaendelea hivyo tu, tukajuana. Nikajipata niko mjamzito. Sasa ile hali twende tukae chini ndio tujue hadi vile tunaweza saidia mtoto. Mimba, hospitali, gharama, manguo. Anipata nimesikia ameenda amechukua vitu na akatoroka kitu saa 10 usiku. So wao watu wa tenants wakiamka wakumpata. Disappear usiku kitu ya saa 10 asubuhi. Sasa yeye akaishi hivyo mpaka leo. Sijamsikia tena mpaka leo. Ulikuwa mjamzito kwa muda gani? Ulikuwa miezi ngapi? Miezi 2-3. Miezi 2-3. Na hukujua alikoishi? Hukujua kwao? Ndio mtu wa Tanzania. Na pengine kabla hujaingia uhusiano naye, na imani kuwa ulikuwa unajua hali yako. Ulimweleza? Nilimweleza. Akaikubali? Akasema hiyo nisimwambie hiyo. Najui nini inaitwa hivyo. Akasema yako sawa. Pengine labda alikuwa pia alikuwa na virusi. Maana hiyo kitu iko mstua. Ukakuwa mjamzito. Baada ya miezi 3 akapotea tena. Akapotea. Ilikuwa vipi kwako? Ilikuwa challenge. Sasa sijui ndatokaje hospitali. Sijui mtoto ndaliangua aje. So ilibidi tu ning'ang'ane tu nifue manguo nikiwa hiyo hali. Nikipata mteja namfulia, ananipea pesa. Na mamako mzazi ilikuwa vipi kwake wakati huo? Ilikuwa naye asikii, alikuwa sasa hajajua. Alikuwa kwanza na ile shida kwanza hiyo siku alikuwa nayo sana ni goita. Sasa hiyo goita ndio ilikuwa na gharama kwenda matibabu. Sasa pia alikuwa na challenge juu wako na goita. Hapo anajua kama pia roho iko na shida. Sasa akaenda hospitali, akaniambia madaktari ni jirani nimesaidia juu sina kadi ya kliniki. Wakati alikupeleka hospitalini? So wakaambia kama wewe ni mama wewe ni jirani mzuri umesaidia mama, acha tuachie. Wenyewe tutajuana. Alikupeleka hospitalini? Hii ni wakati unaenda kujifungua? Ndio. Mtoto wa pili. Mtoto wa pili. Ndio. Kule hospitalini akasema wewe ni jirani? Ni jirani. Kwa vile hakuwa na hela za? Hana hela. Sina kadi ya kliniki, sikuwa naenda. Kwa nini uko naenda? Nilikuwa tu na kimadharau tu, ujauri nilikuwa nataka tu kama nikukufa nikufe tu. Ndio daktari wakanihudumia nikapata mtoto. Mwaka 2005. Siku hiyo ndio nafikiri minister ule alikuwa kwa Ministry of Health ni Charity Ngiro. Akaenda akajiongelelea akasema hana pesa. So Charity Ngiro akaandika barua. So kaanza kuongea na wakubwa nikatoka. Na kwa mamako mzazi ilikuwa vipi kwake? Hata alikuwa kama nimemweka stress kwa kichwa imeruka. Juu sasa jambo yote imekuja mimi na mtoto wake, hakuna vile angeniondokea. Sasa ilibidi tu ya mzigo akubali kama mama. Kunishughulikia. Ndani yako ulikuwa unawaza nini? Nilikuwa nasikia vibaya. Lakini bado ndio naona niseme sikusikia bado niliendelea. Lakini hakuna vile ningefanya juu sasa siwezi nikamfukuza, siwezi nikamuoa. Sasa tu inabidi hiyo maneno yote amefanya nikubali. Mtoto wako msichana ukizungumza kumhusu, alikuwa mtoto wa aina gani? Ni mtoto wa aina gani? Alikuwa msumbufu? Hakuwa msumbufu. Alikuwa sawa. Na alikuwa anasikia. Na wewe ulikuwa unafanya kazi gani? Nilikuwa nikiuza nguo nikienda na masoko. Na nilipogundua niko na hiyo ugonjwa heart problem. Nikaambiwa kuzunguka hivi sio mzuri. Nikae mahali pamoja. Ikawa ile capital ya kununua manguo niweke mahali moja sina. Najaribu tu nazunguka kidogo. Nikajaribu tu kwa muda. Lakini sasa imekuwa ngumu. Kutoka 2015 ndio nilianza kuwa na heart problem. Pika pole pole. Nikaendelea tu na kuomba Mungu.
Ukaendelea kufika 2018 sukari naye kanisika, imekuwa ikipikana na mwili sana. Sasa imeendelea sana mpaka naona hata mwili nafsi zake hazifanyi. Kama mgongo, magoti ukitembea uwezi. Inakuwa ni shida hata kulala uwezi lala. Ni mwili ikikusumbua. Na ile shida sasa mimi niko naye ni kwamba ninaambiwa mpaka niweko ile mashini ya pacemaker. Na mimi sina uwezo ya hiyo mashini. Tena isitoshe bali tunaishi ni nyumba ya saa wenyewe. Na wataki kujua kama uko mgonjwa ama wewe sio mgonjwa. Wanahitaji haki yao. Sasa mimi nimefikiria nikawa ninaomba Mungu sana anifungulie mahali nipate hata kama ni kabuloti hivi niweze kukaa, nipeleke hao watoto watoke town wakae hapo, ili nikitoka pale nikienda matibabu najua sina stress ya nyumba za wenyewe. Hata nikienda pale watoto wangu wanaweza baki. Naweza shukuru Mungu. Lakini useme hivyo kwa ukienda. Kwenda sitaki kwenda. Naomba Mungu aniongeze maisha. Lakini unajua ukiwacha watoto hivi although sikupenda kwako inakuwa shida. Na mbona msiende nyumbani? Sisi hatuna nyumbani. Mbona? Jamaa zako walienda wapi? Hiyo familia yetu wote wameanga. Umebaki wewe? Umebaki mimi na ule alikuwa bibi wameolewa huko. Alikuwa tayari ameangalia hiyo shamba ile ataisukua. Hii na akaisukua na sisi tukawachana tunaye. Sasa huko si hatuendangi huko, sio kwetu. Sasa umekuwa tu Nairobi? Ni mama tulimzika huko. Wakati aliaga. Kwa hivyo umekuwa tu Nairobi? Mimi ni Mboni Town. Kabla tufike 2010. Hiyo ni 2009. 2009. Pia nikakutana na jamaa mwingine. Ni Muluya. So tukaongea, akaniambia nitaka nikae bibi yake na akasema atakubali watoto. So hiyo hali yako ulimweleza? Na akaniuliza kwa nini sikumwambia. So nikamwambia nimekuambia. So akasema nimemwambukiza. So ikawa ni kama vita. Baadaye akaenda hospitali akapimwa, akaambiwa hii virusi si mbichi, inaonekana ni kitu umekaa nayo. So sasa aliposikia hivyo akakubali na akalikuja akaniongelesha akaniambia sorry, nimekubali hii kwanza, nimeambiwa ugonjwa wangu si ya leo. Ni kama ni kitu hii nimeishi nayo kwa muda. So kwa hivyo akaniambia tukunywe dawa. Tujikubali tukunywe dawa. Na hata kubali kuishi na mimi. Lakini hapo tuseme kabla pengine kufanya mapenzi naye ulimueleza? Nilimueleza kabisa. Ukamwambia mimi nina virusi, hali yangu ndo hii. Na mbona alikuwa analeta tena vita akisema umemwambukiza pengine? Si sasa vile alijua aliona ni kama nasema yeye ndio ameniambukiza. Sasa ndio akakuwa na vita. Sasa ni kama ile kujitetea. Lakini nilipomwambia hata mimi nilikuwa hivyo. Sasa najua alikuwa anaona nitampiga vita, yeye ndio amefanya nini? Ndio ameniambukiza. Lakini sasa hiyo story ikaenda daktari wakamaliza. So kwa hiyo alimama alipokuja akamtazama akaniambia hapa hawa watoto wakubwa wakae na huyu mwanaume. Ana simuoni anaweza kusaidia huyu. So mama akanifanya nini? Alikuwa anafanya kazi gani? Alikuwa tena soja usiku, alikuwa anafanya kazi usiku. Anaenda anachunga hapa Kikomba kwa bao. Hapo kuna duka ilikuwa imemwajiri. Mama akaniambia iwezekani watoto ni mimi nimegharamia. Mimi ndio nimelea. Hawezi chukua upelekee mwanaume. No. Na huyu hajakuja kuniambia chochote. Na mimi siwezi mpea watoto. Watoto ni mimi nimelea. Watoto hao nimeachiwa na wanaume wakaenda. Mimi ni struggle hivyo tena rudi kupelekea watoto waende kwa mwanaume. Nitahangaika vilivyo mpaka wasome. Akatichukua, akamwambia nisikuone kwangu. Wewe hata huwezi saidia, hata watoto huwezi wakubali. Vile naona. Huwezi kubali hao watoto.
Na hasa naye akakasirika, akaniambia, akasema ni mwanaume hawezi ishi hivyo. Ataenda kutafuta mtu ako positive kama yeye. Na hivyo ndio alifanya kusema kweli. Alienda akapata mtu kwa hospitali ya kwa line ako na ugonjwa. Akamwambia mimi niko hivi na tukubaliane tuoane. Na wanaishi. Na sasa hivi anaendelea na familia yake. Anaendelea na familia yake. Pengine wewe unahisi kama mama angekuacha uendelee kuishi naye, mngekuwa pamoja naye? Tungekuwa pamoja. Lakini kule sema kweli usikane mzazi ndio mtu ameona mbele yako. So ukiona akisema hapa niona hivi. Kusema kweli hata kwa wakati hiyo jamaa alitamka hawa watoto si wangu. Mama akaniambia unaona? Nikwambia vipi atakuja kusema watoto sio wake. So sisi unaona anafikiri anaweza lea watoto. Sasa ukarudi tena nyumbani? Nikarudi tena nyumbani. Ukiwa na watoto watatu? Nilikuwa na watoto watatu. Wake si ndio nilikuwa na mimba. Huyu mtoto watatu huko umemzaa bado? Sikuwa bado nimemzaa. Sasa tukakaa na mama 2010. Mwezi wa 4. Mama akaniambia sikupeleke hospitali. Maana inaonekana ni mazoea umenizoea. So mimi wewe jipeleke ujue vile utajilipia hospitali. Lakini nashukuru Mungu kwa government. Maana hospitali hizi zao hizi maternity wamefungua za Kanju si pesa mingi. I think siku ilikuwa mbao 20 bob unazaa. Nilienda na 40 bob. Nikana mangua hapa 4th. Hiyo ndio ilikuwa nimejua, sikuwa nimejua bahati. Hiyo asubuhi nikaenda saa 2 nikafika hapo nikajifungua. So mama tu alikuwa sasa imemuuma akiangalia vile mgonjwa, watoto wanazidi kukuja na ajui atawaleaji na ana mali ya kuwapeleka. Sasa mama ikakuwa na uchungu. Wakati hiyo bado ana hiyo shida yake ya roho. Hasa ndio akaniambia sasa mimi sigharamii mtoto mwingine kutoka hospitali. Vile unabeba hivyo ndio kulivyo. Mimi utaniona. Na hakuna kitu chochote nitagharamia. Maana ninajaribu kukuongelesha unaenda njia hii. So ndio mama sasa nikampigia, sikumpigia simu. Mimi nilinyamaza hospitali nijifungue. Niulize daktari kama naweza enda nyumbani. Nikifika kwa nyumba akinifukuza nitarudi kwa baba mtoto na mtoto mdogo. Hapo kakuja mama rafiki yake akamwambia kama Esther ameenda hospitali na wewe ni mzazi usifanye hivyo. Twende tu tumlete. Huwa tuna roho mbili ya kumsamea. Akili akasikia huyo mama rafiki wakakuja wawili wakanichukua. Na vile sasa nilimuona kwa sababu yote imemtokea. Sasa mimi nikaona tu nimsame. Ni mtoto wako? Mtoto wangu. Anahitaji upendo pia kutoka kwako. Hata madaktari wakaja wakaniongelesha. Kaniambia tu nimpende na nipende watoto. Ndio ili aweze kukaa leo angalia aone watoto wake. Tukakaa tukaanza kulea ule mtoto. So nilikuwa naendea baba akaniambia unajua mtoto ana pamba sana nini? Haye kusema kweli kila ako nayo ananipea. Akafika akakata hiyo msaada. Ndio sasa akona mwanamke mwingine. Sasa hivyo mtoto ndio tukalea. Sasa yeye anakuwa. Sasa kukaa nikaona tu kama ile tu challenge ya maisha pia ikanisukuma. Nikakaa hiyo toka 2010 ukakuja jamaa mwingine. Akakuwa jirani. Sasa yeye alikuwa transport. Kaita mamangu. Msichana wako ndio unaona anafulia watu manguo. Naweza kuwa nampea manguo ananifulia. Akamwambia sawa ni vile tu mtaelewana. Haya akaniambia sawa. Anakuja ananitolea manguo. Kutoka hapo tu tukajuana. Hiyo kujuana jirani. Tukaingia mapenzi. Tena. Wanne. Kujipata tu hivyo 2011 nikapata mimba. Hii ni baada ya kujifungua 2010. Sasa tukakaa nikaenda nikamwambia
unajua nimeenda nikaambiwa niko pregnant, niko na mimba. Akaniambia na mimi sikuwa aware ati unizali. Hakuna mahali tumeelewana. Achana kando na virusi. Mimi mtoto ndio sitaki. So mimi nitatafuta pesa juu chini uende utoe mimba. Sasa mimi nikamuuliza sawa tuleta, nikaenda hospitali. Sasa nikaambiwa nisipopeana barua ya kutoka hospitali mahali mimi utibiwa wahezi nimdumie. Sasa tukavurutana ulikuwa umeenda wapi? Maria Stop. Maria Stop. Ulikuwa unataka sasa kutoa mimba? Wakanikataza. Wakaniambia hawezi. Kwa nini ulifikiria labda pengine juu baba sasa mwenye mimba ya 4 amesema ako ready kulea mtoto na hakuwa anataka mtoto. Sasa ilinisimisha tu nitoe. Lakini kufika Maria Stop wakakataa. Walitumia janja mwingi sana wa kukataa. So tukarudi tena nikile 1,000 nikakula. Alikuwa amekupea 1,000 ya kwenda kutoa mimba? Nikakula. So kukaa mama akaenda akamuuliza mamangu, msichana wangu amekwambia bila yako? Umeamua aje? Naamua atoe mimba. Sawa. Sasa naamua mimba si shilingi 1,000. Nini nimeenda kwa daktari amesema ngiri 6. Akangangana akatoa. Hiyo ngiri 6 kwenda madaktari wakakataa. Wakasema haiwezekani. Ni ngumu, hii mimba si ya kutoa. Kwa nini? Sasa sijui wenye wanatoanga mimba kwa jini walikuwa nakataa. Pengine wewe ulikuwa radhi pengine kutoa mimba? Nilikuwa radhi ya maisha. Ndio sasa nashindwa mtoto wa 4. Na hali ya mama ni mgonjwa. Sasa niyo nikompatia stress. Sasa ataleaje? Na mimi pia niko positive. Sasa nikaona tu nakosea. So nikaenda 2012 nikajifungua. Nikapata mtoto. So nikaona hii ni ujinga naendelesha. Na lakini kirudi tena naona ni hali ya maisha. Siwa watoto wanataka kukula. Na hurumia mama. So tukakaa na mama. Akaniambia mimi sasa naona umezidi. Na nikikuachilia we hata sijua kina nani watakuja kwa hii nyumba. So nikida nitakusaidia. Uzuri Maria Stop walikuwa wameandika, wametangaza family planning huku kila mahali Isili, na wakasema atakuwa bahati. So kama unataka family planning uende uchague yenye unataka. Nilipoenda niliulizwa unataka family planning gani? Mimi nikamwambia kwa sasa naomba tu nifungu. Wakanifunga. So sasa kuanzia sasa hii sitarajii mtoto yote. Huwezi kupata mtoto. Sasa siwezi kupata mtoto. Na sasa pengine babake sasa mtoto wa 4 naye baada ya kujifungua ikakuwa vipi? Alikuja akanisaidia, akanisaidia. Na sasa miaka hii tukuja kushika corona, nilimuuliza usaidizi. So akaniambia yeye sasa hii kazi iko mbaya, hawapati watu. Hata anaamua kwenda kuchagua kaka yuko. So hata nikimpeleka wapi, obvious ataambia serikali hana pesa. Na sasa wakati ambao mamako pia ni mgonjwa, nawe pia unatoa wapi chakula? Ni shida. Kama majirani, marafiki ndio wanatusaidia. Inafika siku kama ya leo unajiuliza nitakula nini, lakini unaona Mungu amefanya maajabu kubwa sana, yaani kubwa kabisa. Wewe hukujua anakutumia malaika unapata chakula. Sasa mimi nashukuru pia kwa watu wenye wanatusaidia, kwa sababu tumesaidiwa. Nashukuru kwa sana. Mungu awabariki, awapatie moyo, na Mungu naye atuinue. Na pengine wakati unaangalia pengine jinsi maisha yalivyokuwa, unaona kama pengine ni bahati mbaya ilikuwa inakuja upande wako kila wakati, ama ilikuwa vipi? Naona ni bahati mbaya. Ndio. Hizi vitu nikisema kwa kweli,
sikuwa nafanya kwa kupenda. Ni hali. Nilikuwa nanisukuma. Baba 4 wa watoto wako. Iwapo ungekuwa nakusikiza sasa hivi, pengine toka ndani yako, ungetaka wasikie nini ama ungependa wajue nini toka kwako? Wajue nina uchungu. Na watoto tunafaa tusaidie masomo, wakule, nyumba ilipwe. Maana sasa hivi mzigo umeangukia mamangu. Na mamangu pia naona naye ana shida ya sukari, ana shida ya roho. Sasa sasa wote wanasema hana uwezo. Sasa unaona hata ni kuharibu muda wako kwenda kukaa chini kwa government kwa staki. Juu watalazimishwa yes by force. Lakini ni kitu mtasumbuana. Na pengine ukiangalia, nimegundua wakati umekuwa ukinieleza ni kuwa watoto hao wote 4 umejifungulia kwa mama. Haikuwa inakusumbua pengine? Ilinisumbua. Na nikasikia sorry. Na nikaomba Mungu msamaha. Na nikaomba Mungu msamaha na mamangu msamaha. So mamangu alikubali kunisamea. Ninajua Mungu anasema kuja jinsi ulivyo, na ukinikubali kunipea maisha yako, niko tayari kukusamea na kukupokea. So vile nienda church na nimekubali kupeana maisha yangu kwa Yesu. Najua Yesu amenisamea. Na nimeomba nikiambia Mungu, hata kama nilipata watoto kwa njia haikuwa Mungu inakupendeza, nisamehe. Pia mama akakubali kunisamehe. So nafikiri kutoka hapo sasa ako free, maana sirudi sasa kutoka hapo kuzaa tena zaidi kuna mimba ingine hivyo. So sasa anasikia hata kama ako na shida ya sukari. Na hiyo roho inapiga pole pole. Sikiza sasa hii simkwazi sana, sifanyi hiyo nini napanda sana. Na watoto wako wako sawa wote? Sawa, wanapimwa na madaktari. Wako sawa. Na watoto wako wako wapi sasa hivi? Sasa niko na wote. Mwingine ako shule boarding. Huyo Mungu alifanya muujiza wake. Analipiwa. Na watoto wao nafikiri unajuanga watoto wako ng'ambo. Huwa sinajua si kama huku kwetu. Ng'ambo watoto wa shule kama zimefungwa wanasoma. Wanaenda kazi kufanya kazi. So nafikiri kuna watoto fulani wamejitenga, huwa wanatuma pesa Kenya isaidie wazazi wenye wajiwezi, wanawalipia watoto school fees. Sasa pesa wale watoto wao ndio wanatuma, zinafika St. John. Kijana wangu analipiwa. Na kuna kipindi walikuja na niliwaona ni watoto wadogo sana. Wakatembea kila shule wanalipia watoto. Na wakaenda mpaka kwa kijana wangu. Wakapokelewa vizuri, wakaambua Joel ndio huyu, ule kijana ambaye mnalipia school fees. Ako secondary. Na wengine? Kuna huyu msichana wa pili ako St. John, anafanya mwaka huu. Alikuwa afanya this year, class 8, anafanya next year. Watu wengine nilikuja kibarua pia ilikuwa iko chini sana. Akawa sina pesa ya kupeleka nursery. Siku ilikuwa nursery na pre-unit. Wacha sasa tuko PP1, PP2. Walikaa kwa nyumba miaka ngapi? 3. Nikaenda kustakiwa kwa chief. Kwamba mimi nimeachilia watoto wamekuwa chokora waendi shule. So chief aliweza kuniita na kuniuliza shida ni nini. Nikamwambia sina pesa ya nursery na pre-unit. Kazi iko chini. So chief aliweza kuandika barua, nikaenda hapa Zawadi Primary. Headmaster akawapeleka interview, akasema mmoja aende nursery, mwingine ni pre-unit. Hasa kutoka hapo wako hapo. Ingawa pia kuna challenge, kuna pesa nitishangwa
lakini mimi naenda naambia vizuri headmaster sina, wakitaka tu warudi waendelee na maisha ya kukaa. Lakini la muhimu una nguvu sana. Hata mimi unanitia moyo, yale ambayo umepitia si madogo. Si madogo. Lakini inanishangaza sana pia bado una nguvu na moyo wa kuendelea kupigana sana na kuendelea. Moyo ni huo, usikufe moyo. Sitakufa. Na mamako mzazi unapomtazama ungependa ajue nini toka kwako wewe kama mtoto wake? Nisema amekuwa amekinionyesha upendo, maana kuchukua watoto wa baba tofauti na kukaa na wao na kuwashughulikia sio kitu rahisi. Hiyo ni upendo. Kabisa. Unampenda sana pia? Nampenda sana. Naomba Mungu hata amuongezee miaka. Ile yumbi niko naye tu namuhimiza sasa hiyo asihangaike, asiendelee na kuhangaika, ili Mungu naye ampatie maisha aweze kuishi na watoto wake, kwa sababu unajua sisi tumeona leo na hatujui ya kesho. Sasa kwa vile kila mtu ajui ya kesho, ni mzuri naye anjipatie moyo na kuomba Mungu na kuishi mpaka siku ile Mungu amepanga. Tunaomba tu Mungu atusaidie tupate mahali tukae tuishi na watoto wetu. Najua tuwezi ishi Nairobi, hata mama miaka sahi mkubali. Sasa naona miaka pia inaenda, ugonjwa pia nao inamsukuma.